Mambo vipi? Mimi ni presenter mtu safi mtu makini, Abdul Sinimba Balozi wa Kiswahili. Labda utakuwa na maswali kibao kutaka kujua nani ampendelezesha. Duka ni moja tu mjini Mombasa. 333 Collection. Duka liko Bamburi Mtambo, Safka Plaza, opposite Baraka Estate. Twenzetu wenye tukachiki duka lenyewe, lina pamba kali, nguo kali na vitu kibao. Oi, usitoke. Karibu kwenye duka letu la 333 Collection. Kama tulivyokuambia pale chini, duka ndio hili hapa, unaweza kukutana na vitu kibao. Kuna viatu, kuna majeans, kuna t-shirt, kuna saa, kuna maraba, vitu kibao viko hapa. 333 Collection kama nilivyokuambia mwanzo, duka liko Bamburi Mtambo, Safka Plaza, opposite Baraka Estate. Duka la kijanja kabisa 333, nakutana nalo hapa Bamburi. Fika hapo utaweza kupatana na mhudumu, atakuhudumia vizuri kabisa. So karibu ndani kabisa uweze kuzungumza na mhudumu, alafu mambo yote yanakwenda sawa. Oi. Mambo vipi bro? Mambo fresh, nakwaje? Karibu sana. Nashukuru. Huyu ndio mhudumu wetu wa 333 Collection, ataweza kutuambia duka linapatikana vipi, namba yake ya simu, ili wewe mteja wetu ambao uko nyumbani, ambao uko sehemu yote, uweze kufika ili uweze kupata kuhudumiwa. Hebu ambie kwanza, kuna vitu gani vizuri dukani? Kuna bidhaa zote kama mashati, latest fashion in town, kuna majeans, kuna mashorts, kuna NBA vests na vitu vingi, masaa, kuna mishipi, kila kitu kimo dukani. Ukifika mwenyewe utajionea. Aya, kama umemsikia mhudumu wetu amekwambia vitu kibao, kuna mavest, kuna maraba, utaweza kuona vitu vote kwenye video yetu kali. So labda wakitaka kujua duka liko kiwapi, namba ya simu nini? Namba ya simu, duka liko pale panapoitwa opposite Baraka Estate building, Safka Plaza. Nambari ya simu ni 0701574409. Kwa majina ni Ramadan Abubakar. Kitafuta kwa hilo jina utanipata. Ramadan Abubakar ndio yuko kwenye 333 Collection. Namba ya simu pia utaiona kwenye screen ya simu yako, kama ni laptop yako, desktop yako itapita pale, alafu tunakwenda sawa. 333 Collection. Pendeza utoke na mimi. Oi, usitoke.